musajja wampaya linfu. Nakuwa answer ki? Je wampa lulinga tukangakola waka ya linfu. Biali biti. Mention any three banks in Uganda. Hey. Katicho gamba ya bita. Na guamu chichoche. Watu wafamu chimu? Andawe vya watu uka. Centenary Banka. Chitofu. Equity Banka. Nasho chitofu. Tika upa wa bank. Tika upa wa bank.